Mimi naitwa Papa Mafido. Ah, naona kama vijana umetupia swaga ile mbaya inaitwaje? Ah, hii sio swaga, hii ni old school. Hii ni old school swaga. Swaga ni bongo. Hapa hii ni old school. Hapa nimevaa kama laki tatu hivi. Kuimba R&B kwangu mimi sina am. Ipapo imeja etoni pote mnafahamu. Na bado nipo na nitatoka. Siwezi choka, nazidi foka na tutatoka. Wadogo fire na papa tunadondoka. Wadogo mpaka babu fire tutachomoka. Fanya mpango wa kumrudishia Shim shati lake. Asante kwa kufika. Sijajui waarifu. Si unajua wabongo wanabania hip hop. Wamenimind tu lakini kwa nini na kelele?